kama Murembe na Muriega ni kama zinaandamana. Kwanza mimi nimekuja hapa kwa mwaliko wa Eugene wa Malwa na pia kwa mwaliko wa Kalonzo Musyoka ambaye ametumwa na baba ili kushuhudia hafla hii ya leo ya mfalme. Kwanza nilete risala yetu, risala jema kwa mfalme wa Nabongo wa Mumia. Sisi wawanga, sisi kutoka Mount Kenya na watu wa Mulembe, sisi ni watu wa ukoo moja. Ukisoma historia yetu na usome historia yenu, kuna mahali tulitoka pamoja. Sisi ni Wabantus. Na safari yetu Kenya ilikuwa safari moja. Wengine wetu tukabaki kule kwa mlima, wengine wakaja upande huu, na wengine wakaenda Uganda na Afrika, na hata wengine wako limwenguni kote. Kwa hivyo nyinyi wana Mulembe ni kielelezo chema cha vile ambavyo mambo ya utamaduni inastahi hili kuhifadhiwa. You are the only community whose kingdom is intact. All the other kingdoms were demolished by modern democracy. Na nyinyi ni watu ambao mnastahili kuwa mnajivunia zaidi. You hold a gem in the fact that you are the only community which has preserved its kingdom. Na mimi ningependa nyinyi muwe moto ambao itazambaza ama itatandaa katika Kenya, katika Afrika. Sisi tuko pamoja na nyinyi, watu wa mlima, we are with you. Na hii mambo ya kingdom, mimi nyinyi mngetumia hiyo kuunganisha hii taifa zaidi. Kwa sababu sisi huko, we have clans, yes, we have wazees, yes, lakini you have the epitome, the kingdom. Tafadhali king, kuwa unaita hata wazee wale wengine. Kwa sababu kuwa king sio kuwa mzee. Hiyo ni zaidi ya kuwa mzee wa kijiji. Kwa hivyo hiyo kingdom yako, hata Wakikuyu, wazee wa Kikuyu, kuwa na Twitter, tunakuita wazee wa Kalenjin na wale wengine, na hii mambo ya ukabila Kenya hii itaisha. Nikimalizia, mimi najua hii kingdom sio kingdom ya siasa. Lakini lazima tuongee kidogo. Mambo ya utamaduni haiwezi tenganishwa na mambo ya chakula. Kwa sababu katika utamaduni mambo ya chakula inakuanga ndani kabisa. Yeyote ambaye anataka kuharibu mambo ya chakula ya Wakenya, yeye si mtamaduni wa Kenya. Hii mambo ya fake fertilizer, unapatia Wakenya mawe, umechanganya na mavi ya punda, unasema hiyo ni fertilizer, hapo hakuna utamaduni. Kwa hivyo hata nyinyi watamaduni muongee na wale ambao wanafiki wanafanya hivyo, kuambie kuharibu chakula ni kuharibu utamaduni wa Kenya, utamaduni wa Wanamulembe, wa Kikuyu na wengine. Nikimalizia, sisi tunajua, mimi nikiwa huko najua Mumias nilikuwa nafikiri ni sukari. Ukisema Mumias, mimi nasema hiyo ni mambo ya sukari. Kwa hivyo nyinyi na sukari ni kitu kimoja. Mimi nataka kumwambia kitu. Kule nyumbani kwetu kulikuwa na mgogoro miezi miwili iliyopita, watu wakija kuweka kodi kwa wakulima wa avocado. Mkulima amelima avocado yake, serikali haikuweko. Wakati wa kuchuna, mtu anakaa nje ya gate na kama chin ati anataka kujua ni ngapi ya hesabu, akuwekee kodi. Sisi tuliwaambia waende kwao. Nimesikia wakitoka wameenda kwenye kichaka ya sukari. Muambie hata nyinyi, hii mambo ya kilimo ni mambo ya kiutamaduni. Kutoka shamba la Eden hakuna, hakukuwa na taxi hata huko. Usiwe shamba, unajua shamba Eden kule kwa Biblia, huyo mwana kodi wakati wa Zakayo hakuwa anaenda kwa hiyo, kwa sababu hapo ndipo wananchi upata chakula ya kujilisha. Kwa hivyo wenye kodi waambiwe watoke kwa mashamba yetu, iwe ni ya kahawa,
iwe ni ya majani chai, iwe ni ya sukari, iwe ni samaki, waende kwingine wakatafute pesa. Nikimalizia, mimi I want to wish the king, all the kings, all the kingdoms, maisha marevu zaidi. Thank you very much. Haya, nita break protocol kidogo kwa sababu na represent governor hapa, na mimi pia ni deputy party leader wa DAP. Lakini leo, wacha nifanye kazi ya serikali. Sasa nita invite party leader wangu, Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Nipita Roshio tena.